Haleluya, haleluya. Kwa majina ninaitwa Maskache. Yesu ni Bwana na mpenda Yesu Kristo. Haleluya, nasema Yesu ni Bwana. Sasa wapendwa basi, siku ya leo, tunaendelea na zile ndoto zetu. Na leo nitaongea kuhusu ndoto zinazoonyesha uko na roho ya umaskini. Kuna ndoto ambazo ukiziota leo, au ukiota leo, au uliota miaka iliyopita, utajua tu hizi ndoto zinajulisha kabisa roho ya umaskini imenikamata. Au inaandaliwa. Sasa ni vizuri ujue ndoto ambayo umeota, ujue maana, ujue jinsi ya kupambana na hiyo ndoto, ujue yani njia zote. The moment ukijua maana ya ndoto na ukijua jinsi ya kupambana na ndoto, then hutakuwa na shida yoyote. Utakuwa mtu huru, ndoto zikija unapambana nazo na unaendelea na maisha. Niko tayari siku ya leo nisaidie mtu ambaye anaota ndoto na hajui maana na hajui la kufanya. Siku ya leo niko kwa ajili yako. Nitatumia neno na hili neno litakusaidia kusambaratisha mipango ya shetani kwa maisha yako. Kusambaratisha mipango ya wachawi na mizimu na mapepo yote ya angani na baharini kwa maisha yako. Neno hili hili litanena kwa ajili yako siku ya leo. Ubarikiwe utakaye nisikiliza na uchukue hatua ili shetani asipate nafasi. Sasa basi, ukiota umevaa matambara, hiyo ndoto inaonyesha kabisa uko na roho ya umaskini. Matambara, umevaa matambara na wewe ni tajiri mkubwa, au wewe si maskini wala si tajiri, uko hapo katikati. Alafu unaota basi umevaa matambara. Hiyo inaonyesha kabisa umaskini uko kwa maisha yako, au unaandaliwa unakuja kwa maisha yako. Sasa basi, kuna nyingine pia ya kufanana na matambara, kuota umevaa viatu vilivyochakaa au vimetoboka toboka au champali zilizochakaa. Mambo ya viatu yako na mambo mengi. Mungu akinisaidia, nitaingia kwa viatu, maana viatu vina uzuri na ubaya. Nimefanya kuweka kidogo tu hapa, kidogo tu ili ujue kuna ubaya kwa viatu lakini pia kuna uzuri. Kwa hivyo wakati mwingine nitaongea, Mungu akinisaidia. Ukiota unaishi katika nyumba iliyovunjika vunjika, nyumba yani haina milango, imevunjika mapaa, yani hata ndani yani uchafu mtupu. Mambo ya uchafu pia nitaongea, iko ndoto zake maana ya hiyo uchafu. Lakini nimeongea kuhusu nyumba iliyovunjika vunjika, pia iko katika hii group ya nini, ya roho ya umaskini. Lakini Mungu akinisaidia nitaongea zaidi kuhusu nyumba, maana hizi nyumba ziko na uzuri na mabaya na ubaya wake. Kwa hivyo nilikuwa naomba tu upate kunielewa na upate kunijua kitu kidogo kidogo, tusaidiane mpendwa ili tufike kule ambako tunataka kufika, na ili pia tupate nafasi ya kumshinda shetani, maana hana uwezo. Tumeahidiwa mazuri matupu. Yale mabaya ni ya huyo shetani, bye bye. Mimi naenda na Yesu. Shetani, vitu vyako ni vile vichafu vichafu, chukua mwenyewe. Ndoto chafu chafu ni za shetani, za Yesu hakuna ndoto mbaya kwa Yesu. Sasa nitasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, wa tatu, mstari wa tatu, wa sita na wa saba. Na itakuwa kama utaisikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako,
kuangalia kufanya maagizo yake yote ambayo ninakuagizia leo. Bwana Mungu wako atakuweka juu kuliko mataifa yote ya dunia hii. Mstari wa tatu. Utabarikiwa wewe mjini, utabarikiwa wewe shambani. Mstari wa sita. Utabarikiwa wewe uingiapo, utabarikiwa wewe utokapo. Mstari wa saba. Bwana atafanya adui zako wanaosimama juu yako kupigwa mbele yako. Adui zako watakupigia magoti. Watakuja kwa njia moja na kwa njia saba watatoroka. Bwana atawasababisha watoroke. Hayo ni maandiko imenena. Adui zako Bwana Mungu anaenda kuwatorosha. Watakuja kwa njia moja. Na kwa njia ngapi? Kwa njia saba wanaenda kutoroka, kutoroka, kutoroka. Bwana anaenda kuwatorosha. Imeandikwa utabarikiwa wewe mjini, utabarikiwa wewe mashambani. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa Mungu hapendezwi na umaskini. Mungu anapendezwa watoto wake waishi maisha ya raha. Hakuna mzazi ambaye anafurahia mtoto wake akikosa chakula, mtoto wake akiwa na shida. Hakuna mzazi. Mzazi ni yule ambaye anapenda mtoto wake aishi maisha ya raha. Hata Mungu wetu aliyetuumba pia mapenzi yake ni sisi tuishi na raha. Lakini shetani anatuonea wivu. Ana wivu huyu shetani. Ndio maana watu wanaomtumikia shetani huwa wako na roho ya wivu. Wachawi wote wako na roho ya wivu. Hawapendi kufanya kazi, hawapendi kufanya lolote, lakini ukikuona na gari wanasema hata peleka gari tena. Ile pia ni roho ya wivu. Kwa hivyo shetani huwa anavuna kile ambacho hakupanda. Lakini Bwana Mungu akasema ya kwamba utabarikiwa wewe uingiapo na kutoka. Na adui zako wakija kwa njia moja, nitawatorosha mimi kwa njia saba. Kwa hivyo maandiko yametuambia kabisa umaskini hauko juu yetu. Sisi ni matajiri wa matajiri. Kwa hivyo hiyo ndoto ukiota kabisa umevaa matambara. Umevaa matambara. Hizi ndoto hizi zote zinasimamia, yani wewe ni yani umekamatwa au utakamatwa. Na kabla haujakamatwa au umekamatwa, kumbuka neno linasema. Amesema ya kwamba katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, adui atakuja kwa njia moja na kwa njia saba ataenda. Kwa hivyo unasimama na unasema ikwishe hii ndoto. Katika jina la Yesu nimekujua wewe adui. Hii ndoto ya matambara si yangu. Nimetoka huko mimi. Nimetoka huko mimi. Sasa naelekea kule ambako Mungu wangu anataka nielekee. Ninaikataa hii ndoto. Back to the sender. Sitaki mimi hii ndoto. Navua haya matambara yako. Hizi manguo za matambara, ukivishwa nguo singizini amuka, vua hiyo nguo. Kataa hiyo ndoto. Sema naikataa hii ndoto. Na vua matambara yenu. Nimetoka kwa matambara. Yani unakataa. Unakataa na neno pia. Unasema mumekuja kwa njia moja. Kwa njia saba rudini. Unawapiga kabisa. Wanaenda kabisa. Haya. Nyingine ukiota umeshikilia kikapu na hakina chochote ndani. Hii inaonyesha kabisa kwa familia uliozaliwa, ukoo uliozaliwa, damu uliozaliwa. Ni damu isiyovuka. Ni damu ambayo imesimama na nini? Na umaskini. Yani haiwezi vuka kwa umaskini. Imekita kwa umaskini. Ndio maana utaota hii ndoto ya kikapu. Ni mtu yoyote ambaye ni wa damu yako atakuja kupatia kikapu kwa ndoto. Na hicho kikapu hakitakuwa na chochote. Na inamaanisha kabisa kwa familia uliozaliwa watu hawabarikiwi. Na kwa sababu wewe peke yako ndio umebarikiwa, hayo mapepo yote ya familia yatapambana na wewe. Kitu kimoja ukijue. Ukiwa wa kwanza kwa familia kubarikiwa,
Mashetani yote ya familia yatapambana na wewe. Ukiwa wa kwanza kwa familia kupata elimu, mashetani yote ya familia yatapambana na wewe. Yaani kuna maroho ya familia hufuatilia mtu. Lakini ukiwa wewe maybe ni number 4, number 5, number 6 ya mbarikiwa kwa familia, hautaona chochote. Mapambano yatakuwa na yule wa kwanza ambaye anataka kutoa kile kizazi akitoe kwa umaskini. Mapambano yatakuwa kwake, si kwa hao wengine ambao wanakuja nyuma. Kwa hivyo ukiota unapewa kikapu, ni dadako, ni mamako, ni nyanyako, ni babu yako. Ukiamka, kataa maroho ya umaskini wa familia. Kataa kabisa. Sema na kataa hii umaskini wa familia niliozaliwa. Mimi nimetoka kwa umaskini. Kuanzia leo hiki kikapu na kiregesha kwa hii familia. Huu maskini wa familia, maroho za mababu, maroho za manyanya, chukueni vikapu vyenu. Unakata. Lakini kwa sababu umejua maana ya ndoto, ukiota ndoto ya kikapu, uamuke na usema, hey, hey, huyo dadangu atanijua. Atanijua. Maana amenipatia kikapu ambacho hakina chochote. Hii inaonyesha kabisa ni roho ya umaskini na yatanijua. Ukiamuka uamke tayari, uende kwa dadako mwambie, dada hey, nakwambia dada hey, utanikoma dada. Utanikoma dada, nakwambia utanikoma. Mimi ni wa Yesu Kristo, hautaniweza kabisa, wewe mchawi wewe. Ni sawa, anaweza kuwa ni mchawi kweli, lakini maroho ya familia yamevaa sura yake. Na akawa si mchawi, lakini maroho ya familia yamevaa sura yake ili afanye kazi ya shetani. Unaweza ukawa umeokoka kabisa, lakini kwa sababu ya familia yenu haujakombolewa katika hiyo familia uliozaliwa, hayo mapepo ya familia yenu bado hujakombolewa nayo, yakavaa sura yako nakwambia. Mtu yoyote akakuona wewe ni mbaya, mchawi mbaya, na hata huna uchawi wowote. Hiyo maroho yakavaa sura yako. Hata watumishi wa Mungu ambao hawajasimama vizuri wakaanza kukuona kwamba wewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo maroho ya familia hutafuta yule mtu kwa familia, kwanza yule mtu ambaye wanamjua kabisa, wakimtumia katika ulimwengu wa roho atatumika vizuri. Maroho ya familia hatari, maana yanavaa mtu yoyote kwa familia na yanaweza yakaleta shida kwa familia, watu wakao hawana amani kabisa. Ndo hizo maroho za vikapu. Sasa unaletewa kikapu kwa ndoto, na hicho kikapu kinasimamia umaskini wa familia. Sasa nitasoma katika kitabu hicho hicho cha Kumbukumbu la Torati, ili ujue kabisa ya kwamba kikapu pia kimeandikwa kwa Biblia, sio masi. Kikapu chako wewe kitabarikiwa, na chombo chako wewe cha kukandia unga kitabarikiwa. Hiyo Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 5 unasema, kikapu chako wewe kitabarikiwa, na chombo chako wewe cha kukandia unga kitabarikiwa. Ni kwa nini kikapu kinaletwa kwa ndoto na maroho ya familia? Kikapu kinabeba vitu vingi. Kwa hivyo kile kikapu kinabeba watu wote wa familia. Ndio maana kiletwa hakina chochote, hakina mandizi, hakina chochote. Hiyo kabisa, hiyo ukiamka pambana. Ukiamka pambana. Hiyo pambana. Kumbuka hiyo familia iliyozaliwa haivuki mipaka. Maybe wewe umevuka umefika university, pambana. Maybe wewe umevuka uko na magari, pambana. Maybe wewe umevuka, yani unapambana. Unapambana. Unasema kikapu hiki, aliyenipa najua ni fulani. Lakini huyu fulani hana ubaya na mimi. Bali maroho ya familia ndio imevaa sura ya fulani. Na mimi nakwambia kabisa, na unisikie, shetani una masikio, unasikia.
Ninakwambia kabisa we shetani, chukua kikapu chako, hiyo maroho iliyouwa babu yangu, iliyouwa nyanyangu, iliyouwa familia niliyozaliwa, wakafa wakiwa hawajabarikiwa, haitaniua mimi kabla sijabarikiwa. Ninakataa. Ninaingia katika baraka za Ibrahimu. Ibrahimu babangu aliahidiwa ya kwamba atabarikiwa na uzao wake wote utabarikiwa. Nami natangaza katika jina la Yesu Mungu aliye hai, mimi ni kizazi cha Ibrahimu, si kizazi cha nyoka. Nakataa, nakataa. Unamalizana nao katika jina la Yesu. Haya. Unaenda tena. Kuna ndoto nyingine utakayoiota. Ukiota katika ndoto unakatwa mkono au umeumwa mkono au mkono wako umeparalyze, huwezi kuondoa kwa ndoto. Unang'ang'ana uondoe mkono. Lakini pia kuna ndoto nyingine, kuna ndoto zingine ambazo nitaziongea kuhusu. Kuna spirit nyingine inaitwa monitoring spirit. Hiyo pia nitaongea wakati mwingine, lakini leo nakaingiza haka mkono kidogo ili pia ujue. Lakini nikiingia kwa ndoto za monitoring spirit, pia huko nako utajua kabisa kuna mambo ya mkono pia. Sasa ukiota mkono wako umekatwa au mkono wako umekatwa, mkono wako umeumwa na mbwa au kitu chochote, au umeparalyzed kwa ndoto, simama, amuka na pambana. Pambana. Sema, naregesha baraka zangu za mkono. Nimezaliwa, nitabarikiwa kupitia mikono. Ndio maana Mungu amenipatia mikono. Mungu wangu angekuwa hakunipatia mikono, hapo ningejua mimi si mbarikiwa. Lakini kwa sababu aliniumba akanipatia mikono, alikuwa anamaanisha mimi nitafanya kazi, na kupitia hii kazi nitakula kwa jasho langu. Ninatangaza katika jina la Yesu Mungu aliye hai, naregesha mikono yangu, naregesha nyota ya mikono yangu, naregesha baraka za mikono yangu. Unadai vitu vyako, unavidai, maana mikono ndio inaweza kudai. Unavipokea tena vitu vyako katika jina la Yesu. Kuanzia leo mpendwa, upokee katika jina la Yesu. Tutasoma hapo hapo tena katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Sasa inasema nini kuhusu mkono? Bwana Mungu ataamuru baraka nyingi zije juu yako katika gala lako, na mambo yote utakayoyafanya kupitia mkono wako utabarikiwa, na atakupatia inchi ambayo utabarikiwa zaidi. Biblia ziko mara nyingi, lakini neno ni moja. Lakini tafsiri huwa ziko tofauti tofauti, lakini maneno ukiangalia yanafanana. Kwa hivyo maybe utatumia Biblia lengine uone kitu kidogo tofauti, lakini ni hicho kimoja. Sasa basi mpendwa, acha nikwambie, ni masaa ya kumwambia shetani mambo yako tumeyajua. Take your things away. Unamwambia kabisa, eh? Unamwambia shetani, nimekujua, na sitaki tena nichezee. Nimejua njia zako, nimejua mitego yako yote, ni masaa ya wewe uende. Na mimi niendelee na baraka zangu, hautanizuia. Unamwambia hautanizuia. Sasa basi. Ukiota sasa, amesema kwamba atabariki vitu vyako vya mikono, atabariki gala lako, na akasema ya kwamba ile inchi atakayokupatia. Kawaida mwanadamu habarikiwi katika inchi yake au pale alipozaliwa. Kawaida ni lazima utoke ndo ubarikiwe. Yaani ni lazima utoke katika maeneo ya mazoea ndo ubarikiwe.
Si wote ambao watabarikiwa pahali walipozaliwa. Wengi lazima watoke hata kama ni deka mbili au hata kama ni kilomita 20 ndo wabarikiwe. Yaani pale pahali pa maeneo ya mazoea Mungu hukuondoa. Maana adui wa mtu ni mtu. Adui wa mtu ni mtu. Kwa hivyo Mungu hukuondoa katika maeneo ya mazoea. Maana hao hao waliokuzoea watasema kwa nini leo amejenga orofa? Kwa nini leo anatembea na Land Cruiser? Hao hao ndo watakuroga. Hao hao ndo watakutumia mizimu. Hao hao ndo watakutumia wachawi. Hao hao ndo watatafuta waganga kwa ajili yako. Hao hao ndo Mungu hukusababisha ukaondoka katika maeneo ya mazoea ili ubarikiwe. Ndo akasema katika hicho kitabu cha Kumbukumbu 28:8, nitakupatia nchi ambayo utabarikiwa. Sasa kuna mwingine atatoka kwa nchi yake ndo abarikiwe, na kuna mwingine atatoka Kilifi aende Mombasa ndo abarikiwe, au atatoka Malindi aende Mombasa ndo abarikiwe, au aende Nairobi ndo abarikiwe kwa mfano sasa, au kuna mwingine atatoka Kenya aende Tanzania ndo abarikiwe, kwa sababu Mungu ameona wale watu waliomzoea watamaliza ile kitu Mungu amekiweka ndani yake. Kwa hivyo Mungu atahakikisha amekutoa akupeleke pahali ili kile alichoweka ndani yako kiwe kitafanyika. Maana waliokuzoea hao hao ndo watakumaliza. Ndio Biblia likasema ya kwamba wakati wa Ibrahimu kubarikiwa, Ibrahimu hakubarikiwa pahali alipozaliwa, alibarikiwa pahali pengine. Kwa hivyo lazima maeneo ya mazoea utoke, uende katika maeneo ambayo watu hawajakuzoea. Hapo hapo pokee vitu vyako. Na wale waliokuzoea hata wakirusha mishale haitakuwa na nguvu ukipambana. Kama hautapambana hautawaweza, maana wamekuzoea. Wanajua njia zako zote. Wanajua chochote, yani wanajua kila kitu. Kwa hivyo adui ya mtu ni mtu. Ukitaka kupambana na adui wa pahali ulipoishi ni upambane. Ukitaka kupambana na adui wa familia ni upambane. Ndio Mungu akasema nitakutoa katika maeneo ya mazoea, nikupeleke katika nchi ambayo nimetamani mimi ubarikiwe. Kilichowekwa na Mungu ndani yako hakuna anayeweza kukiondoa. Lakini ukilala kinaenda. Ndio Biblia likasema, Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, mbona mnalala na adui yuko karibu? Yesu akaenda kuomba, akirudi wamelala, akirudi wamelala. Wakati ukilala adui hupata nafasi nzuri ya kukushambulia. Yaani si kulala usingizi, ukilala kimaombi adui anapata nafasi nzuri ya kukushambulia. Ndoto kama hizi zinakuja kwa wale wabarikiwa, zinakuja kwa wale wenye nyota. Haziji kwa mtu hivi hivi. Ndoto kama hizi zinakuja kwa mtu anayetaka kubadilisha kitu fulani na Mungu apewe utukufu. Haziji hivi hivi kwa mtu hivi hivi hizi ndoto. Kwa hivyo si wote ambao wamebarikiwa wataona hizi ndoto. Nimekwisha kukuambia kwanza ya kwamba, nimekwisha kukuelezea ya kwamba ukiwa wa kwanza kwa familia yako kubarikiwa, vita vyote vya familia utapambana navyo. Ukiwa wa kwanza wewe kwa familia kuwa na kisomo kushinda wote, vita vyote vya ukoo vya familia utapambana navyo. Ndio ninasema sio wote. Unaweza ukawa wa kwanza ukapambana, lakini namba 3, namba 5 kwa familia, namba 6 akaishi na utajiri bila ndoto yoyote. Maana yeye si wa kwanza kupambana na ile misingi ya familia. Kwa mfano, au kama ni kijiji ulichozaliwa na kina mashetani, ukiwa wa kwanza wewe kwa kile kijiji kuweka mtambo na hakukuwa na mtambo before, mashetani yote hicho kijiji yatapambana na wewe. Lakini mwingine akija kuweka mtambo hatapambana.
Nadhani hapo umenielewa nikiongea kuhusu nini? Nikiongea kuhusu Mungu kukuondoa katika maeneo ya mazoea na kukupeleka pahali ambapo anataka mapenzi yake yafanyike kwa maisha yako. Na kuna ndoto nyingine ya kuota wadudu. Unaota wadudu wanakula vitu vyako. Unaota zinge, unaota panya. Ukisoma katika kitabu cha Yoeli 2:25, hiyo inasema kabisa ile miaka ya iliyoliwa na mazinge na wadudu wote, Mungu atakuregeshea. Mungu atakuregeshea. Kwa hivyo hii ukiota, anza kuomba, Mungu wangu naregesha. Imeandikwa nitaregeshewa. Naregesha vitu vyangu katika jina la Yesu. Hawa panya hawatakula vitu vyangu kwa ndoto. Ninakataa. Ninakataa. Na unakataa katika jina la Yesu. Na usipoendelea kuomba, utaona panya kwa nyumba yako wanakula vitu vyako kweli. Na hata iwe area si ya mapanya. Shetani yuko na mbinu nyingi, lakini mbinu zake ukizijua kwisha. Haya. Ukisoma katika kitabu cha Malaki. Malaki 3:11. Mimi sio pasta, lakini nataka nisaidie tu hapa. Nami nitakemea mkulaji kwa sababu yenu, naye hata kula tena mali zenu za inchi, wala mizabibu yenu hata kula tena. So, Biblia limesema ya kwamba hapa ni kuhusu mambo ya fungu la kumi. Kwa hivyo mimi nimesema siko pasa, ninasaidia watu wavuke kupitia neno. Fungu la kumi ninavyojua linafungua na linasaidia na linavukisha watu. Wengine mkituona hapa tunaongea na ujasiri na raha na furaha ni kwa sababu ya fungu la kumi. Ni nani anayestahili kupoa fungu la kumi? Ni yule mtu ambaye unatembea na mafuta yake. Mimi mafuta yangu ni ya Pastor Aaron. Kwa hivyo fungu langu la kumi mimi ni Pastor Aaron. Na kwa sababu nimeolewa niko huku, siwezi kumsahau Pastor Aaron. Kama sitampatia fungu la kumi, ni lazima ni tuongee tuelewane ili nitembee na mafuta yake. Ni mbariki, siku mbariki kitu kimoja na nisahau. Akiwa na vitu vyake kanisani na hitaji msaada kanisani, nikumbuke huyo ni babangu wa kiroho, ni msaidie. Akiwa na hitaji chochote, hata kama ni chakula, hata kama ni mavazi, nikumbuke huyo ni babangu wa kiroho, ni mkumbuke. Na huyu wa hapa ambaye nimempata baada ya kutembea na mafuta ya yule pasaron, natoa mfano. Sasa huku nako ni kuelewana. Naweza nikapeana fungu la kumi hapa na kule nikatoa tu baraka zangu, nikatoa tu asante zangu na vitu vyangu. Au huku nisitoe, lakini nimesema mimi sio pasta. Kwa hivyo sitaki kuingilia sana pahali ambapo nitakuwa hiyo sio ofisi yangu. Kitu kimoja ambacho ninakijua, yule unayetembea na mafuta yake usimsahau. Ukibarikiwa usisahau yule unayetembea na mafuta yake. Nimekupatia mfano, pasta wangu aliyenifanya mimi nikabarikiwa mpaka sasa unaniona ni Pastor Aaron. Alipiga magoti akilia. Akipiga magoti akilia. Kwa hivyo nikimsahau, yale mafuta yanaondoka. Kwa hivyo ukimsahau babako wa kiroho aliyekulilia, aliyemulilia Mungu mpaka ukabarikiwa, ukimsahau, ndio hili neno linasema madudu, mazinge yatakuja toboe toboe mfuko yako yote. Yaani hata ukibarikiwa vipi, hata babako wa kiroho kama anatembea na baiskeli, wewe umebarikiwa uko na gari, ukimuona njiani usimpite, simamisha gari. Mwambie baba ingia, twende baba. Anapeleka baiskeli, wewe unapeleka Land Cruiser, lakini ni hayo mafuta yake yeye ndio yamekufanya unapeleka baiskeli, unapeleka hiyo Land Cruiser. Na yeye anapeleka baiskeli. Kwa hivyo usimdharau, usimdharau. Ukimuona hana kiatu na wewe uko na ile pesa ya kiatu, mwambie baba
niko na mafuta yako, ndo maana ninang'ara. Baba twende kwa duka. Acha nikununulie kiatu. Ndio nimesema sitaongea sana kuhusu fungu la 10 maana watu wengine hutoka kwa hiyo area wakaenda kwa area nyingine. Kwa mfano mimi nimebarikiwa hapa na pasta fulani mafuta yake, niende pahali pengine. Kwa hivyo wakati mwingine huwa kuna shida, kuna hizo shida. Lakini usisahau, usimsahau.